Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Uliongea maneno fulani hivi ya huruma. Au unataka nifikirie kwamba mtu mzima kama wewe umeanza kupenda mabinti wadogo? Mwanamke, kama utaendelea kuongea maneno zaidi hayo, nitaondoka humu chumbani na nitaondoka humu ndani milele na kamwe hautoniona tena. Sayoni mera mahi mere pake chagawa Jumatatu mpaka Ijumaa saa moja kamili usiku ndani ya Mambo TV Swahili.